Wizara ya Nishati pamoja na taasisi zake leo Agosti 21, 2024 zimeshiriki katika tamasha la Kizimkazi yanayoendelea katika kijiji cha Kizimkazi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini, kisiwani Zanzibar. Katika tamasha hilo la Kizimkazi, wizara na taasisi zinazotoa elimu ya utekelezaji wa sera ya nishati ya mwaka 2015 pamoja na kutoa huduma kwa wananchi hususan katika utekelezaji wa mikakati ya taifa ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa mwaka 2024 hadi 2034. Hii ni News Update Media. Habari na karibu katika tamasha la Kizimkazi. Wizara ya Nishati kama ilivyo ada tumetumia fursa ya tamasha la Kizimkazi kuhakikisha kwamba tunanadi sera, taratibu na masuala mbalimbali yanayohusu wizara katika kuunga mkono jambo la mama kuhusiana na nishati safi ya kupikia. Tuko katika tamasha la Kizimkazi tukiwa na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Nishati kuhakikisha kwamba zinasema yale ambayo wameyakusudia katika kuhakikisha kwamba ajenda ya nishati safi ya kupikia inachukua mkondo wake. Karibuni tuwe pamoja, Kizimkazi imeitika. Karibu katika banda la TANESCO katika wiki ya tamasha la Kizimkazi. Shirika la umeme Tanzania TANESCO, tuko katika maonyesho haya ya wiki ya Kizimkazi. Ukiwa katika banda la TANESCO utajionea maendeleo ya bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo mpaka sasa limeanza kuzalisha umeme na linazalisha umeme takribani megawati 705. Lakini katika kuungana na Mheshimiwa Rais katika ajenda ya nishati safi, pia tunawaelekeza wananchi jinsi gani ambavyo wanaweza wakatumia umeme katika kupikia kwa gharama nafuu, ikiwa ni moja ya nishati safi nchini. Kizimkazi imeitika. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA tumeshiriki katika maonesho ya Kizimkazi yanayofanyika hapa mkoa wa Kusini Unguja. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma juu ya udhibiti wa huduma za nishati na maji sambamba na kuunga mkono juhudi za Rais wa Awamu ya Sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha na kutoa elimu juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kizimkazi imeitika. Tuko hapa Zanzibar katika tamasha la Kizimkazi Festival tukiwa tunaendelea na maonyesho haya ya Kizimkazi Festival, na zaidi tunaonyesha juu ya utafutaji wa gesi ambao ni nishati safi, na tukiunga jitihada za Mheshimiwa Rais katika kufanikisha nishati safi kwa Tanzania. Kizimkazi imeitika. Wakala wa Uagizaji Mafuta kwa pamoja tuko hapa tunashiriki wiki ya Kizimkazi katika kuunga mkono juhudi za mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika nishati safi ya kupikia. Kizimkazi imeitika. Karibu kwenye banda letu la wakala wa nishati vijijini. Tupo hapa Kizimkazi kuunga mkono ajenda ya mama ya nishati safi ya kupikia. Kama REA leo hapa tuna majiko mbalimbali ambayo yana promote nishati safi ya kupikia. Kuna majiko ya umeme, kuna majiko banifu, na hii yote ni kwa sambamba na ajenda ya mama ya kufikia 80% ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ifikapo 2034. Kizimkazi imeitika.